Hello guys, mambo zenu, karibuni tena kwenye channel yangu ya Vironela urembo na fashion, ujionee mitindo mbalimbali. Kama we ni mpenzi wa mitindo, mishono mbalimbali, video za urembo asili, karibu sana kwenye hii channel. Ni channel mahususi sana kwa vitu kama hivyo nilivyovitaja. Hakikisha tunabonyeza neno lililoandikwa subscribe ili usipitwe na video zangu mpya ninazoweka hapa kila siku. Kila siku unapotembelea channel yangu lazima ukutane na video mpya. Karibuni sana. Kama ni mgeni, karibu sana. Kama ni mwenyeji, nashukuru sana kwa kuendelea kutembelea channel yangu. Karibuni tukatazame video yangu. Hakikisha unaangalia hii video mwanzo hadi mwisho.